Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibe TV, wanapenda kuniita Mshambenga 911. Na kama kawaida yetu, nyuma kamera yupo cha upole 121. Na leo na kuvutia ule jamaa bwana ambaye unasikiaga frappe. Leo tupige naye mawili matatu. Mambo vipi? Kama kawaida. Aka fresh nyama. Mwingi. Hongera kwa. Asante. Mtoto aje. Fresh. Anyway, sasa hivi team striker hatuna management. Blaza kakwambia nani? Anakuuliza wewe. Management ipo. Na hatuwezi tukakosa management brother. Wewe mwenyewe unatuelewa. Yeah. Ukimya mwingi sana kwenye game mpaka sasa hivi miezi kadhaa. Toka mwisho kutoa ilikuwa ni ipi ile? Ah, si kwanza cha kwanza ni ponze hiyo kauli ya ukimya. Si hatukuagi kimya na hatutukaga kimya hata siku moja. Sasa tutaviacha ipo mpaka sasa hivi inafanya kazi. Yeah. Si ni watu ambao tunafanyaga tunatoa tukitoa wimbo mmoja unaridhisha hata kwa miezi miwili mitatu minne, kwa hiyo fresh bado tutaviacha nafanya kazi yake. Yeah, ndo kama hivyo. Sema wana wanadai sana kwamba ni muda kitambo kabisa sasa hivi, yani track tu walikuwa shazoea team striker zamani back to back, lakini sasa hivi kimya sana. Lakini si wanaelewa kwamba team striker ilikuwa na msiba. Yeah, kama wanaelewa hivyo, kwa hiyo msiba tumeumaliza. Yeah, kwa hiyo wasubiri yajayo wanafurahisha brother. Yajaya anafurahisha hapo hapo. Sijui sasa hivi bimdada wetu Huba tunaye. Huba. Huba amna. Namuona karibu mwingi sana pande hizi. Huba ipo karibu. Lakini ule Huba ni sister. Ni kufafanulia vizuri. Huba ni sister. Ni sasa unapiga hesabu. Sister anatoka sehemu kama vile anaenda kuoleo. Lazima akirudi ataenda wapi? Yeah, ndo kama hivyo. Kwa sasa hivi tuseme Huba hayupo team striker ama yupo? Cha kwanza, mara ya kwanza nilikwambia no kwa sababu nilikuwa bado sijakufafanulia, lakini kama uliolewa nilivyokuambia, mwanamke akiolewa sawa, si anaolewaga anaenda kwa mmeo? Poa, anaishi huko papa wakivurugana, akirudi anarudiaga wapi? Tarudi kwao. Ah. Jibu unayo. Kwa sasa hivi tunaye au sio? Ndio kama hivyo. Labda vigezo na mashati hivyo zingatiwa mpaka arudi pale ilikuwa nene. Hayo ni mambo ambayo yapo tu huko. Kwa hiyo siku moja tu nitakwambia, sio mimi nataka leo. Sio. Au mara nimekutafuta. Vigezo na masharti. Huba ni mwanamuziki wa team striker, na kwanza alizaliwa team striker tuseme. Akakuwa pale mpaka tuseme akaolewa. Tena amerudi nyumbani kwao. Kwa hiyo tuko naye na kazi zinakuja tu. Ya zinakuja kabisa, wewe kama kula vitu ni vingi, ndio maana nakwambia yajayo anafurahisha bro. Really. Hivi mshikaji wangu Showbib Yupo sasa hivi na yeye. Kwa tuseme kwanza pole kwa msiba, lakini pia maana nilikuwa nimejisahau hilo kutokea mwanzo. Showbib Yupo yeye kwa sasa hivi tutarajie kumuona akiwa anafanya kazi zake binafsi ama mtaendelea kufanya zile kazi za kundi? Showbib Yupo tuko naye. Tutafanya kazi za kundi. Sawa, lakini itafika sehemu, itafika stage atakuwa anafanya kazi yake. Sisi wote yani kila mtu anakuwa team yake inakuwa sasa kama label. Yeah, ndo kama ambao wale unao miss kwa fight atoka aondoke. Ah, fight mshikaji yule kwanza umekumbusha sana. Ah, mshikaji wangu mwana yule, yani tulikuwa tunaelewana sana. Yeah. All right. Swali mbili za kichokozi ambazo cha upole amenipa sasa hivi. Hivi wewe mara ya kwanza kumiliki iPhone, I mean Android, ilikuwa ni lini? Mara ya kwanza kumiliki Android ilikuwa ni 2020 hivi. Yeah, serious mimi naongeaga ukweli. Ilikuwa ina gani simu? Ilikuwa ni Tecno Pop 2. Serious mimi naongeaga ukweli, maana mimi hapo nyuma nilikuwa namiliki simu lakini simu zilikuwa sio zangu bro. Mimi naongeaga ukweli ya. Simu nilikuwa nafanya nikipata simu lakini unapewa. Lakini mimi hiyo 2020 ndo mara ya kwanza mimi sasa nanunua simu yangu ya kujidai. Yeah. Okay, baada ya kuifahamu WhatsApp aidha Messenger pale. Hem, tuende kwanza WhatsApp. Kitu cha kwanza kuposti kwenye uwanja wa status kilikuwa ni kitu gani? Kitu cha kwanza kuposti kwenye uwanja wa status ilikuwa ni picha yangu ili kuwatambulisha kwamba na WhatsApp. Vipi upande wa Messenger, kitu gani kilikukera Messenger? Messenger, kitu ambacho kilinikera Messenger, ilinikera kwa sababu mimi nikiwa na share link kuna ambazo haziendagi.
unaona zinakataa pale style ni kera sana kwa sinaga time nayo sana sana. Yeah. Hivyo kwa siku aiza kwa wiki save anamaliza bando la shingapi? Ah bro. Kwa wiki au kwa siku? Mimi bando wangu wa mwezi blaza mimi nakaga 30,000. Ya mwezi 30,000 kabisa. Kwa hiyo utapiga hesabu sasa kwa wiki namaliza nani kwa Alright. Kwa mwezi unaweka 30,000. It means kwamba ndani ya wiki nne kama kitu cha 7,000 kina katika mle katikati au sio? Alright. Lakini pia swali la mwisho kabisa tumalize nalo kipindi. Neno moja ambalo nalikubali sana na ambalo huwezi kulisahau kwenye maisha yako. Ni neno gani? Mimi ni mwanaume. Napambana, nipambane na nzidi kupambana. Kwa siwezi nikashindwa. Mimi neno never, yani neno give up. Yani mimi sijawahi ku give up bro. Na sitakaaga nika give up. Mimi napambana tu. Mwisho wa siku nitafika ninapoenda bro. Really. Siku 83 zimesalia kumaliza mwaka. Team Striker wanakuja na ujio gani? Neno moja kwa mashabiki zako. Team Striker wanakuja na ujio tofauti sana. Ya, ujio uko tofauti. Kwa hiyo ningewaambia mashabiki zetu au mashabiki zangu wakae mkao wakula kusubiri vigongo vikali vinakuja. Yeah. Asante sana kwamba ulikuwa na time na sisi. Asante kwa kutupokea. Nilikuwa na Savior, mzee baba mwenye maunyama yake, mzee wa frappe. Lakini anyway, nyuma kamera alikuwa mzee mzima mzito aka Chopole 121. Mimi ni Mr. 911. Kama kawaida yangu, lazima ni kuache na neno moja. Nilikuahidi kwamba wiki hii ni mwendo wa topic za kimapenzi. Anyway, wacha nikuambie limoja. Kama kikuambia I love you, jiulize ni ya ukweli ama ni ya uongo. Na kama ya kutaki, si ya kuambie tu. Bye bye.